Hello, shalom, God bless you, kila mtu ambaye ananitazama mahali popote ulipo duniani. Kwa majina naitwa Prophet David Richard, na siku ya leo ni siku nyingine ambayo Mungu amenipa nafasi mimi na wewe kujumuika pamoja katika utukufu wa Bwana. Ninaamini ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Ninaamini ya kwamba Mungu ameweza kukutendea katika namna ambayo ni ya kipekee. Ndio maana umeweza kuniunga au kujumuika na mimi siku ya leo tena kwa namna nyingine, ili tuweze kushirikiana katika kuliadhimisha na kulibariki jina la mtakatifu aliyeziumba mbingu na nchi katika jina la Yesu. Karibu. Na siku ya leo ningependa kuzungumza na wewe mambo mawili matatu, lakini nina tangazo tarehe 20, na naomba niangalie kalenda vizuri niwe na uhakika. Leo ni tarehe hiyo, so tarehe 26 ya mwezi huu wa 6, ambayo itakuwa ni Jumamosi ya kesho kutwa, tutakuwa na ibada ya wanawake. Ibada hii ya wanawake ndani ya mwezi huu wa 6 2021 mwaka huu itafanyika kanisani kwetu Dar es Salaam, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Naomba nirudie tena, ibada ya wanawake inaenda kufanyika Dar es Salaam kanisani Angels of God Ministries. Kuna namba hapo unaweza kuwasiliana nasi, hizo namba hapo chini, au kwa uhakika zaidi kama uko Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi hapa: jumlisha 255 758 012 068, au kikawaida ni 0758 012 068. Lakini pia tuna ibada Jumapili ambayo Mungu amenipa title au amenipa msukumo wa kuita Angels on Assignments, malaika katika assignments au katika majukumu. Na nataka nikuhakikishie ibada hiyo itakuwa ya baraka, kwa sababu itakuwa ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 6. Kwa tunavuka mwezi kwa Jumapili ya mwisho tukiwa tunaingia mwezi wa 7 tarehe 27. So itakuwa ni tarehe 27 Jumapili, ibada itafanyika tena kanisani Dar es Salaam kuna ibada, na Arusha kuna ibada, na Dodoma kuna ibada. Lakini ibada ya Dar es Salaam, ambayo hiyo ni ibada ya malaika, mtembea wa malaika, tutakuwa tunajumuika katika kumshukuru Mungu kutuwezesha katika miezi 6, kutupigania, kutupa uhai, kututendea matendo makuu. So itakuwa ni ibada ya shukran, ya shuhuda, ni ibada pia ya mtembea wa malaika, because tunaingia katika a new season, majira mapya. Now, Angels of God Ministries, kwa neema ya Bwana na kwa mafunuo ya Kristo, ametupa Mungu huwa ameweka maelekezo ndani ya moyo wangu ya kufanya vitu viwili vikubwa katika kila mwaka. Na kitu hivi vitu viwili ni mwezi wa 3 huwa tunatoa sadaka ambayo inaambatana na namba 3. Tulitoaga sadaka zetu, kumbuka, inaambatana na namba 3. Nikasema inaweza ikawa ni shilingi 300 ya Kitanzania, inaweza ikawa ni 1,300 ya Kitanzania, inaweza ikawa ni 1,030 ya Kitanzania, 300,000 ya Kitanzania, 1,300,000 ya Kitanzania, 1,030,000 ya Kitanzania, 1,300,000, billion, like that, tuna continue. And then inaweza ikawa in $3, $30, $300, $3,000 US dollars, $30,000 US dollars, $300,000 US dollars, $3,000,000 US dollars, $30,000,000, whatever you can do. But my point ni kwamba ianze na namba 3. Sadaka yako iwe imeambatana na namba 3. So hiyo ni mwezi wa 3, lakini mwezi wa 7 nao ni mwezi mwingine ambao Mungu amezungumza na mimi. Tunafanyaga hii, this is the tradition of our church, ni mlolongo wa kanisani kwetu kwenye huduma hii ya Angels of God Ministry. Sio kitu kipya. Last year tulikuwa tuna ibada kama hii ambayo tulimbariki Mungu kwa matoleo yetu ya namba 7. So mwezi huu hatutosubiria mwezi uanze ili tumtolee Bwana. We are going to prepare ourselves for the mwezi wa 7 mapema. Ndio maana Mungu anatupa nafasi ya kuweza kujumuika pamoja na kufanyika kwa baraka nyumbani mwake. So mwezi wa 6 tarehe 27, ambao ndio itakuwa Jumapili ya mwisho ya kuingia mwezi wa 7,
tunatoa matoleo yetu ya namba 7. Ibada hiyo itakuwa live. So unaweza kutoa 7,000, 70,000, 700,000, 7,000,000, 70,000,000 and all that. You can do that unavyojisikia wewe na vile Mungu anavyokuongoza. Unaweza kumtolea mtoto wako akasema nitatoa sadaka yangu, nitatoa sadaka mtoto wangu, nitatoa sadaka yangu na mume wangu, au ukacombine kwa ajili ya watoto wako ukatoa fungu linalompendeza Bwana. Yote ni heri. Mungu akubariki. Ibada hiyo itakuwa live kuanzia 9 mchana mujibu wa majira ya Kitanzania, 9 mchana majira ya Kitanzania. Pia kuna prayer line. Registration iko open. Kuna prayer line. Unaweza ukajoin prayer line. Prayer line sasa hivi tumeweka watu 20. Lakini kadri ya uhitaji, kwa sababu juzi tulikuwa na prayer line kanisani na watu wengi wamefunguliwa. So prayer line unatakiwa ujiandikishe kwa namna ya kupiga namba. Unaweza kuwasiliana na hiyo namba niliyotaja, mwambie nataka kuwa kwenye prayer line. Wale wote, hii prayer line ni kwa ajili ya watu ambao wako Dar es Salaam au watu ambao wamekuja kutoka mikoa nje, but you have to be physically kanisani. Uwe kanisani physically, mwili wako uwepo kanisani, ndio utaweza kujiregister na prayer line. Kwa Jumapili mapema au katikati ya wiki unaweza kujiregister kwa ajili ya prayer line. Muhimu sana. Prayer line ni mimi na kugusa na kuombea. Katikati ya ibada unaweza nisiweze kuagusa watu wengi kwa sababu watu wote kwa sababu watu ni wengi, lakini prayer line it is a guarantee. Nitakugusa na Mungu akinifunulia jambo la maisha yako, nitakunenea na kutabiria na kukwambia nini Bwana anasema. So jiunge na prayer line, ni kitu, ni jambo la msingi na la muhimu sana. Kwa kusema haya, ibada hiyo itakuwa live YouTube Squio, na Mungu akubariki sana. Pia tuna program inaitwa mentorship program, inaanza tarehe 1 ya mwezi wa 8 mpaka ni mwezi wa 8 yote, mwezi wa 9 yote na mwezi wa 10, inaishia tarehe ya mwisho ya mwezi wa 10. Tarehe ya mwisho ya mwezi wa 10, so ni 3 months of mentorship. Mtafute mtu anaitwa Emmanuel Msaki sasa hivi. Namba ya Emmanuel Msaki popote ulipo duniani. Ni muhimu sana. Mentorship ni mimi na wewe tunakuwa tuna mawasiliano ya direct kwa miezi 3 straight. Namba hii 0713 +255 7131605 10, jumlisha 255 713 160 5 10. Tafuta hiyo, mpigie huyo bwana, hiyo ni WhatsApp namba, mwambie nataka niwe kwenye mentorship ya prophet, ana ni miezi 3 ya mentorship. Tuna one on one program tumefungua kwa ajili ya Zoom. Upo popote duniani, jana I had a session ya Zoom na mtu amebarikiwa kutoka Kenya, Aman. Tuliongea naye jana, ilikuwa saa 6 usiku, but he connected and received mambo, nikamfunulia mambo ya maisha yake na pia akapata maelekezo ya malaika wake na mambo kama mengi, and God ni mwaminifu. So men, one on one ni muhimu. You want to talk to me, anasema prophet, niko Australia, niko Canada, niko, but nataka kuongea nawe, piga hiyo simu, wasiliana na Emmanuel, mwambie akupe maelekezo ya program. Register for that and God bless you.